nimekukaribisha mezani wala haukunijibu. Ulikuwa unategemea nini? Yani hapa nilipo mwenzio nahisi nina ujauzito. Damana nakupenda mke wangu. Hapo tu hujai kunifelisha. Haina shida baby, ndio maana ulinioa. Bila mimi ungefanyaje? Namtafutia shemeji yangu dada wa ndani. Kuna uwezekano kama unaweza mpata? Ndio, kule kijijini kwetu hapo wengi. Hivi hatujua kweli kama mimi nimetoka hapa hapa mjini? Hilo sasa ni jukumu lako wewe kuficha siri. Na ndio maana nikataka uvae nguo hizi. Hapo ndio patamu. Lakini chiku, uende ukacheze vizuri karata yako. Anaitwa Mage, ni msichana nimemchukua toka kijijini. Hatari. Nasema? Yani uwe mpira unadana dana gorini unashindwa kufunga. Yule mtoto mtesi. Mama angu, amini limeisha. Mama, baba. Kama Tanesco alijua na jambo langu hapa. Sasa baada ya kupata furaha napata huzuni. Mume wangu umenifanya nini mimi?